Naam, swali lingine linasema, na swali linajikariri, linajikariri sana, tunauliza mara kwa mara ni assalamu alaikum. Swali langu linasema kwamba, je, ni ipi hukumu ya kusikiliza anashid au kasida? Jawabu ni kwamba hizi anashidi na kasida, kwanza zitakuwa katika hali mbili, ama iwe mna vyombo vya muziki, vinanda na mengineyo, au hamna. Ikiwa mna vyombo vya muziki, basi zitakuwa hazijuzi kusikiliza kwa hali yoyote ile, hata ikiwa kinachosema humo ni kitu kizuri. Mfahamiane, hata ikiwa mnaamrishwa mema na kukataza mabaya, madamu shangia muziki, basi ishakuwa ni haramu, kwa sababu vyombo vya muziki ni haramu kwa hadithi nyingi ambazo kwa zimekuja na maulama wa hadithi wanasema baadhi yake hizi ni sahihi. Na hali ya pili, iwe hamna vyombo vya muziki. Ikiwa hamna vyombo vya muziki, hapo kitatazamwa kinachosemwa. Je, kinachosemwa ni kitu kizuri cha kuamrisha mema na kukataza mabaya? Ikiwa ni hivyo, basi inajuzu, kwa sababu anashidi ni mashairi yani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakataza mashairi, bali alikuwa na mshairi wake Hassan bin Thabit. Kwa hivyo mashairi tu hayakatazwi. Lakini je, mashairi hayo yanafanya kitu gani ikiwa yanaamrisha mema na kukataza mabaya? Na zimeruhusiwa pia nyimbo za kuhamasisha jeshi. Nafahamiane, nyimbo za kuhamasisha jeshi au za kuhamasisha uzalendo wa nchi, yote hizo ni katika mambo ambayo yanaruhusika, hakuna mushkila. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.